yangu kabisa. Ruto sahi atupee unga free. Date 20 lazima atoke state house. Hata atupee mafuta free. Date 20 lazima atoke state house. Mimi ni nizama naitwa Kinyongo Misheke, nimetoka Kiharo. Leo hivi nimetoka huko Kiharo Murang'a town. Na leo maandamano nimemwambia muende kumwatch kwa TV. Sisi tumetoka maandamano Murang'a town. Ruto akidhani mchezo, nataka kuambia Ruto hivi. Kuna episode ilifanywa na kampuni moja ya TV. Akaona vile vijana wa Mount Kenya wamelewa na pombe. Nataka nimwambie hivi. Kama alipata kura Mount Kenya, niyo walevi walimchagua, si mtu sobo wa Mount Kenya. Si mtu sobo wa Mount Kenya alimchagua. Na Wakenya si wajinga, tunajua vyenye alifanya. Namba tu nataka kuambia William Ruto hivi. Alituambia, aliahidi mambo mingi ya mama vijana, na wengine akatuambia sijui nini. Na mambo mingi sana hata kwa mama mboga. Kuna mambo amefanya kweli? Kuna mrandi William Ruto tangu akuwe president, ameanzia yeye mwenyewe kama president, kama si ile ilikuwa baba na Uhuru Kenyatta. Kunayo kweli? Hakuna. Mimi nataka mtu mmoja anipointie ni gani? Hakuna. Number 3. Niliongea hapa sijui juzi. Nikaongea hapa sijui nikasema watu Kiharu wamefanya nini? Sasa nimeanza kutishiwa. Mimi nataka kuambia kina legadhe hivi. Mimi kama wana jiita vijana wa Maumau. Mimi mwenyewe ndiye nimetoka. Mimi damu yangu saa hii ni Maumau. Kabisa. Wao wenyewe wanatuambia ni Maumau, yao na shiba huko. Sisi mabijana wa Maumau wenyewe tunahangaika na huko. Nataka niambie kashagwa hivi. Hiyo upusi yako nayo kujiita kijana wa Maumau na nateso, hakuna kijana wa Maumau ataiteza mtu mwingine Kenya hii. Nataka niambie kashagwa hivi na nitarudia. Na mimi siogopi na nakaa hapa Soweto. Anikujia asiponikujia mimi si na kama ataka kunitoba huja nitombe pia. Mimi nataka kusema hivi. Uko na maku. Mimi akitaka sio hata walipitisha hii mambo ya nini ya mashoga, si ndio? Akitaka kukuja pia ku. Mimi nataka kumwambia hivi. Kama yeye ni kijana wa Maumau, sisi hatuogopi risasi. Mababu zetu walikuwa wanakuta mzungu direct na buduki na wanakona panga. Date 20. Date 20 watatoka watu kama milioni 3. Na lazima tutaingia state house. Na kuambia Ruto hata utupe unga free. Hatutaki unga ya free. Tunajua venye ulifanya na tutarudia mahali tuko. Vijana tibim. Vijana tirala. Kabisa. Mungu awabariki. Aguero.